We do this for the culture, culture. Get the culture, get the culture. Okay. Get the culture, get the culture. Yeah. Sibongi, si cheki, si lali, si sleki. Hii drama ni real kwenye gero. Mamada vibeti, mabuda, si semi, si vada, ni stiff kwenye gero. She all enough, she take back. Been robbed up for being nice. You bet, she from the ghetto. Love and love, we stand praise. Pretty time with a pretty face. Got me with a drop jump. Napenda niwe nawe ghetto kila saa nikugande kama luba kwenye giza kwenye dark kwenye mambo shakisha karembo painting ala ai akiboki sunani flata mambo kwaje niko fine jo kwaje mimi niko fit eh na kucheki baze ule best yako kwanza niacha story zake niacha maswasi eh you guys don't talk wapi jo D Coast, Pila to Bizel, Dania, Dania M City Music. Hey, you again? Chuma moto, chuma maliet. Chuma moto, chuma maliet. Chuma moto, chuma maliet. Ni chuma moto, chuma maliet. Chuma maliet. Alienda yu nini? Yeah, iniasha. I get months before. Siya liku nafuta Kenya liku natakanda. Ah, aliyata zima limitandi hivyo ya. Hey! Ay, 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 ay. Aji sasa. Okay, sila ni maliza. Yuna kufai. Hey. Nakwambia mimi kwa kitu kwa nini chama pale juu kwa pale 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 Stock exchange, green light with trading shares. Nasakia gizani, mama boys from Tanzania. Wakara dea matenze ya? Wada matenze, matenze si ziko. Ziko. Machorani. Mina daiteze tena. Sibu sikile mga mana nifona daiteze. Asi voke, voke si anaka. Anaka. Voke si anaka. Voke si anaka. Voke si anaka. Wantaka show, show. Nipe to my door. Wantaka show. Majama, shafungwa bil. Mapema jo. Aya, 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 aya. Hala, nwaishi karibu na besa. Mkofiti. Wajale, aya, aya, aya. Lawa, aya, aya. Jamale, aya.
kuna bashi ingine kwa mwezi mzima saa nane mchana na wanadaima ila kama New tanks kwa black manze. Shepete, cheki hende. Shepete, kuja na kerende.